Safari Kazini, Neboshu Ayuba, aka Geki. Safi kabisa mpenzi msikilizaji, karibu sana ndani ya Safari Kazini. Siku ikiwa ni Free Friday, kitu moto kabisa kutoka kwake anakwenda kwa jina Martin Henry, anasema mwabire Yesu anasikira, anakuambia nami nasema siku ndo hii, ikiwa zimekwenda dakika 13 baada ya saa 4 asubuhi. Basi kila kitu kipo sambamba.